message is clear. Ujumbe uwazi. But any moment now. Kwamba wakati wowote sasa. The wedding of the Lamb of God. Harusi ya mwanakondoo wa Mungu. Will take place. Itafanyika. Because the Bible says. Kwa sababu Biblia yasema. That nobody knows the day or the hour. Kwamba hakuna yeyote ajuaye siku wala saa. In Matthew 24:36. Katika Mathayo mtakatifu 24 mstari wa 36. But only the Father. Lakini ni Baba peke yake tu. And that means only the Father. Na hiyo inamaanisha kwamba ni Baba peke yake tu. Is delegated himself. Amejipeana mwenyewe. To prepare the wedding rings. Kuandaa pete hizi za harusi. That is the only way only he can know the day. Hiyo ndio njia ya pekee ambayo yeye pekee anaweza kujua hiyo siku. But the Bible says. Lakini Biblia yasema. In the book of Revelation. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Chapter 19. Mlango wa 19. He talks from verse 6 to verse 9. Anaongea tangia mstari wa 6 hadi wa 9. Revelation 19. Ufunuo wa Yohana 19. Verses 6 to 9. Mstari wa 6 hadi wa 9. He talks about the wedding of the Lamb of God. Na nena kuhusu harusi ya mwanakondoo wa Mungu. He says, "Let us rejoice." Anasema na tukasherekee. And be glad. Na tukafurahie. And give him glory. Na tumpe utukufu wote. For the wedding of the Lamb has come. Kwa sababu harusi ya mwanakondoo imekuja. But before he said that. Lakini kabla aseme hivyo. He says he heard. Anasema alisikia. The way they were saying it. Maneno alivyokuwa anasema. It was like loud peals of thunder. Ilikuwa kama sauti kubwa ya radi. The roar of rushing waters. Na sauti ya maji mengi. It was like multitudes of millions of angels. Ilikuwa kama umati mkubwa wa malaika. And they were saying. Na alikuwa akisema. Let us rejoice. Hebu tukafurahie. And be glad. Na tukasherekee. And give him glory. Na tumpe utukufu wote. For the wedding of the Lamb. Kwa maana harusi ya mwanakondoo. Has now come. Imekuja sasa. But if you follow down. Lakini ukifuata pale chini. And you say. Na unasema. Why are they making so much noise in heaven? Ni kwa nini wanapiga kelele nyingi sana juu mbinguni? When that day has arrived. Wakati siku hiyo inapofika. Look at the reason. Tazama sababu. He says. Anasema. Because. Kwa sababu. The wedding of the Lamb has come. Harusi ya mwanakondoo imekuja. And his bride. Na bi harusi wake. Has made herself ready. Amejiweka tayari. That is the church. Hilo ndilo kanisa. That heaven celebrates. Ambalo mbingu inasherehekea. And comes to a stop. Na inasimama. And that means. Na hiyo inamaanisha. In the calendar of God. Katika kalenda ya Mungu. There is no bigger day. Hakuna siku kubwa zaidi. Than the day of the wedding of the Lamb. Kushinda siku hii ya harusi ya mwanakondoo. That when that day comes. Kwamba siku hiyo inapofika. They now make noise. Sasa wanapiga kelele. And they celebrate. Na wanasherehekea. Because the wedding of the Lamb has come. Kwa sababu harusi ya mwanakondoo imekuja. That means he's saying. Hii inamaanisha anasema. That in the calendar of God. Kwamba katika kalenda ya Mungu. The day of the wedding of the Lamb. Siku ya harusi ya mwanakondoo. In the calendar of God. Katika kalenda ya Mungu. That is the most important day in all heaven. Hii ndio siku ya muhimu zaidi katika mbingu yote. That's why they come to a stop. Ndio sababu inasimama. And they celebrate. Na wanasherekea. Let me take you further. Hebu niwapelekeni mbali zaidi. If you investigate. Ukifanya uchunguzi. And begin to probe. Na kuanza kutafiti. And interrogate. Na uulize ulize. Why are they really happy in heaven? Je, ni kwa nini hasa wana furaha mbinguni? On that day. Katika hiyo siku. Then you will find. Kisha utapata. They said. Wanasema. Not just because she is ready. Si kwa sababu tu amejiweka tayari. The church. Kanisa. But also. Lakini pia. If you look at her. Ukimutazama. Fine linen. Kitani nzuri. Bright and clean. Safi na ingarayo. She's wearing. Amelivalia. That is the way. Hiyo ndio njia. God knows. Mungu anajua. That this church I'm taking. Kwamba ile kanisa ninalolichukua. Is ready. Liko tayari. And he says in the same scripture. Na anasema katika andiko lilo hilo. That the righteousness of the saints. Kwamba uhaki wa wateule. The righteousness of the church. Kwamba uhaki wa kanisa. The righteousness of the saints.
Uhaki wa watakatifu. That is the fine linen. Hicho nicho kitani nzuri. So you understand. Kwa hivyo unaelewa. Automatically. Hapa kwa hapo. Why the Lord has sent me here today? Ni kwa nini Bwana amenituma hapa leo? I have come to announce. Nimekuja kutangaza. That the coming of the Messiah. Kwamba kukuja kwa Masihi. Is now very near. Sasa kumekaribia zaidi. And that the church in Mombasa. Na kwamba kanisa hapa Mombasa. And this is a global television. Na hii ni runinga ya kidunia. That the church in the world. Kwamba kanisa ulimwenguni. All over the four corners of the earth. Kote kote katika pembe ine za dunia. I have come to announce. Nimekuja kutangaza. That I have seen the wedding rings in the sky. Kwamba nimeziona pete za harusi katika anga. They are mighty. Ni kuu. They are golden. Ni za dhahabu. They are glorious. Ni za utukufu. They are holy. Ni takatifu. And now the church. Na sasa kanisa. The Lord has sent me to you. Bwana amenituma kwenu. To announce to you. Kuwatangazieni. That the moment has come. Kwamba wakati umefika. For you to return to righteousness. Kwenu nyinyi kurudia uhaki. And holiness. Na utakatifu. Without which. Ambaye bila hiyo. No man can see the Lord. Hakuna mtu awezaye kumuona Bwana. For my coming. Kwa hivyo kukuja kwangu. Is love. Ni upendo. A lot of love in your living room. Upendo mwingi sana katika sebuleni zenu. Wherever you are watching in Australia, Europe. Popote unapotazama Australia na Europa. Canada. Canada. I know that Sweden is watching their group of pastors. Najua kwamba Sweden yatazama kikundi cha wachungaji. I know Toronto is watching. Ninajua Toronto and Ottawa. Na Ottawa. I know that Venezuela is watching Argentina. Najua Venezuela inatazama Argentina. But the Lord is saying. Lakini Bwana anasema. The time is over. Kwamba wakati umekwisha. The wedding rings are now ready. Pete za harusi zi tayari sasa. The preparation. Maandalizi. For the wedding of the Lamb. Ya harusi ya mwana kondoo. Have been finalized. Imekamilishwa. And any moment now. Na dakika yoyote sasa. The wedding of the Lamb. Harusi ya mwana kondoo. Must now take place. Lazima sasa ifanyike. And I have come to you. Nimekuja kwenu. With a question. Na swali. Are you ready? Je, muko tayari? Are you ready? Je, muko tayari? And that's why. Na ndio sababu. I brought this message of repentance. Nimeuleta ujumbe huu wa toba. Many times. Wakati mwingi. You have gone to church in Mombasa. Menda kwa kanisa Mombasa. And you want some counseling with the pastor. Na ungependa ushauri na mchungaji. And you are a widow. Na wewe ni mjane. Or a single lady. Au dada mzazi wa pekee. Who just wants to be married. Ambaye anataka tu kuolewa. And the pastor's wisdom and counsel. Na hekima ya mchungaji na ushauri wake. And he has lusted at you. Naye amekutamani. Instead he wanted to sleep with you. Badala yake akataka lale na wewe. In other words, I have come. Kwa maneno mengine nimekuja. To announce. Kutangaza. That the time for immorality in the church. Kwamba wakati wa uasherati kwa kanisa. Is over. Imekwisha. Finished. Kwisha. That is the announcement. Hilo ndilo tangazo. Many times. Wakati mwingi. You've heard about the gospel of money. Mumesikia kuhusu injili ya pesa. Look what the Lord did today. Tazama kile ambacho Bwana alikifanya leo. Today here. Leo hapa hivi. He has healed many people. Amewaponya watu wengi. For free. Bure bila malipo. There was no basket we passed here. Hakukukua na kikapu tulichopitisha hapa. The message therein. Ujumbe uliomo hapo. Is that look. Ni kwamba tazama. The Lord wants to visit the church. Bwana anataka kulitembelea kanisa. To heal the suffering sheep. Kuponya kondoo wanaoteseka. But look. Kwamba tazama. The time for money in the church. Wakati wa pesa kanisani. Is over. Umekwisha. That is the message. Huo ndio ujumbe. Precious people. Watu wa thamani. Righteousness. Uhaki. Is a product. Ndio ndio tokeo. Ni tunda. Of repentance. La toba. So I bring repentance. Maana naleta toba. To the church in Mombasa. Kwa kanisa la Mombasa. In Mombasa. Hapa Mombasa. We have heard. Tumesikia. How the prostitutes. Jinsi makahaba. They have come from the beaches. Wametoka kwenye
ufuo wa bahari, and come to the pastors. Na kuajilia wachungaji. Please pray for me. Tafadhali niombe. That I may go out there to the beach. Ili niende huko kwa ufuo wa bahari. And find a white man, a tourist. Nipate mzungu mtalii. And if I get money. Na nikipata pesa. I will give you 10%. Nitakuletea fungu la 10. That message is well broadcast in Kenya. Huo ujumbe umetangazwa vyema hapa Kenya. But here comes one. Lakini hapa yuaja mmoja. Who now says? Ambaye sasa yuasema. That the time to lead them to the beach. Kwamba wakati wa kuongoza kwenye ufuo wa bahari. Is over. Umekwisha. Let us lead them to the Lord. Wacha tuwaongoze kwa Bwana. It is finished. Imekwisha. Mombasa. Mombasa. I don't know where you have been. Sijui mmekuwa wapi. But today. Lakini leo. Is the turning point. Ndio sehemu ya kugeuka. There is nothing I need to prove. Hakuna kitu chochote nahitaji kudhibitisha. The proof of the Lord is clear. Thibitisho la Bwana li wazi. At the mighty works he did here. Katika zile kazi kubwa alizotenda hapa. All I need to say. Kila nahitaji tu kusema. Is Mombasa repent. Ni kwamba Mombasa tubuni. And prepare the way of the Lord. Na muiandae njia ya Bwana. In your hearts. Katika mioyo yenu. Return to holiness. Rudini kwa utakatifu. Righteousness. Na uhaki. I don't have time. Sina wakati. I need to go to a second conversation. Nahitaji kuendea mazungumzo ya pili. I told you, look at this. Niliwaambieni tazama haya. Ninakimbia mbio sasa. Ninakimbia mbio sasa. And many times this message of the wedding rings. Na wakati mwingi ujumbe huu wa pete za harusi. Takes me 2 days to give in a pastor's conference. Inanichukua siku mbili kupeana katika kongamano la wachungaji. In Australia, wherever, all those countries, South Korea. Kule Australia kwa kule. Siku mbili mzuri. Listen. Sikiza. And yet here. Na ili hali hapa. I'm giving you little by little as I move on. Ninawapatieni kidogo kidogo ninapoendelea. Bila malipo. Bila malipo. This is good. Hii ni mzuri. Ah, hii ni nzuri. Hii ni nzuri. This one. Hii hapa. Second. Pili. The wedding rings. Pete za harusi. They are golden. Ni za dhahabu. Everybody in the tent also focus on me. Kila mtu kwenye hema pia nitazameni. And because. Na kwa sababu. They are for the wedding of the darling of heaven. Ni ya harusi ya kipenzi cha mbinguni. The son of the living God. Mwana wa Mungu aliye hai. The Messiah. Masihi. Listen to me. Nisikilize. They must be highly purified. Lazima ziwe zimetakaswa kwa njia kuu. And the two wedding rings. Na pete hizo mbili za harusi. Were very identical. Zilikuwa zimefanana sana. Look at me. Nitazame. One for Christ. Moja ya Kristo. The other for the bride. Na hiyo nyingine ya biharusi. The church. Kanisa. But look at me. Lakini nitazame. That means. Hiyo inamaanisha. Second Corinthians. Wakorintho wa pili. Chapter 6. Mlango wa 6. Verses 14. Mstari wa 14. To 18. Hadi 18. Where he says. Ambapo anasema. That wickedness. Kwamba uovu. And righteousness. Na uhaki. Cannot mix together. Haviwezi kuchangamana pamoja. Where he says. Ambapo anasema. The darkness. Kwamba giza. And light. Na nuru. Cannot fellowship together. Haviwezi kushirikiana pamoja. Where he says. Anaposema. The kingdom of God. Ufalme wa Mungu. And the worship of Baal. Na kuabudu kwa Baal. The worship of money. Kuabudu pesa. And the gospel of prosperity. Na injili ya ufanisi. Cannot live together. Haiwezi kuishi pamoja. So I have come. Kwa hivyo nimekuja. To tell Mombasa. Kuiambia Mombasa. That the way the wedding rings are purified. Kwamba kwa jinsi ile hizo pete za harusi zilivyotakasika. You too. Nanyi pia. The Lord demands. Bwana anaamrisha. That you be purified. Ya kwamba mukatakasike. That you may be fit.
ya kwamba mukastahili. You can qualify. Munaweza kufuzu. To wear the wedding ring. Kuvalia hizo pete za harusi. Number three. Jambo la tatu. The wedding rings in the sky. Pete za harusi katika anga. They are not physical wedding rings. Sio pete za harusi za kiasilia. They are spiritual. Ni za kiroho.